Hii ni Master Tizi Online TV. Mini Meshak Po, Shak Reni, Shak Yoneli, Mr. Mi Confidence, Mr. Kujamini MLOP. Nyuma kamera ni Master Tizi CO. Na leo hii tupo katika mkoa wa Mbeya, eneo la Mwakaleli. Ni moja ya poti ambao Nyanya Bora Afrika wameweza kuwekeza katika eneo hili la Mwakaleli. Na leo hii tutakutana moja kwa moja na CO wa Nyanya Bora. Na hapa nipo na CO wa Nyanya Bora. Asante sana. Asante sana CEO. Asante sana. Majina yako hapa wa Tanzania wanaweza kukuangalia. Okay, kwa majina naitwa Samson Abel Mwikenda. Mimi ni CEO wa Nyanya Bora Africa. Tuko Busokelo, makao makuu yetu, lakini hii ni moja ya proti ambayo tuko nazo na tunaendelea kuwekeza hapa greenhouses. Yeah, karibuni sana. Asante sana. Master Tizi Online TV, tunakwenda kuangalia kila kitu ambacho kinakwenda kujili katika moja ya poti ya Nyanya Bora Afrika wameweza kuwekeza katika eneo hii. Tuko eneo la Mwakaleli hapa. Moja kwa moja tumeweza kufika katika greenhouse ya Mwakaleli ambapo Nyanya Bora Afrika wameweza kuwekeza katika eneo hili la Mwakaleli. CEO wa Nyanya Bora, Bwana Samson, eneo hili namna ya kuijenga hii greenhouse inachukua shilingi ngapi? Okay, naam. Gharama za kujenga greenhouse actually zinatofautiana. Lakini kwa kuisemea hii hapa, ukiangalia ubora wake na nini, imetugharimu milioni 13 na laki 5. Naam. Ni greenhouse inakuwa na machuma yake ya moja kwa moja haya ambayo tunayaona. Tunaposema milioni 13 na laki 5 ni greenhouse yenyewe kwa maana ya structure, lakini pia mfumo wa maji, tanki, stand yake pamoja na drippings tutaziona ziko hapa. Ya, kwa hiyo mfumo wote ndo hiyo gharama ya milioni 13 na laki 5. Kwa nini Nyanya Bora leo hii imeamua kuwekeza hapa Mwakaleli? Kuna maeneo ambapo mengine ambapo wanalima nyanya, mfano Dodoma, ukienda maeneo ya Mpunguzi kule wanalima nyanya. Kwa nini leo hii Nyanya Bora mmewekeza hapa Mwakaleli na makao makuu mmeifanya kuwa Busokelo? Okay, swali nzuri sana. Swali nzuri kwa sababu kwa nini? Kwa sababu kwanza Busokelo ni sehemu ambako mvua zinanyesha nyingi sana kwa mwaka. Kwa hiyo tunakutana na changamoto za ardhi. Udongo wetu mwingi una asidi. Ile asidi inaathiri uoteshaji wa mimea. Katika kilimo cha mboga na matunda, sisi kwenye eneo letu tunaathiriwa sana na hiyo kitu. Mbali na hivyo, sisi kuku kwetu kuna asili ya volkano. Kuliwahi kutokea mlipuko wa volkano. Lakini hiyo changamoto ya mvua nyingi, volkano, na ukiangalia utapita huko nje utaona huku kwetu kuna miti mingi sana. Kwa imepunguza nafasi ya watu kulima. Yes. Lakini zaidi shughuli za binadamu za huku zimejikita kwenye chai na kilimo cha viazi. Sasa kwenye mboga na matunda huku kumefinywa. So sisi tumekuja huku kwanza kuwafundisha watu kwamba kuna mbadala katika haya mazingira ukafanya na ukafanya vizuri zaidi. Kwanza kwa kutumia greenhouse, faida zake, unalima eneo dogo lakini matokeo makubwa. Ili eneo ambalo tumelilima hapa sisi tutavuna karibia ya miezi 6 hadi 8. Kwa hiyo ni eneo dogo lakini yes, kwa eneo dogo lakini linakupa manufaa makubwa. Lakini kuligharamia ili eneo kwa maana kuleta mbolea,
kutengeneza choka, kuleta chokaa ili kutengeneza kupunguza zile athari za asidi inakuwa ni rahisi pia. Lakini umeona tumeweka karatasi juu ambalo linazuilia maji kuingia ndani ya greenhouse. Inapunguza ile changamoto ya mvua ambayo sisi huku tuko nayo. Lakini changamoto nyingine kubwa ambayo iko huku ni baridi kali. Sasa kwa kutumia hii greenhouse tunayotengeneza joto, lakini tunajilinda na baridi ambalo lingeweza kuathiri mazao yetu. Kwa hiyo ni tumekuja sehemu sahihi ambako teknolojia ndio inatakiwa. Tofauti na tungepeleka teknolojia kama hii Dodoma. Dodoma kuna joto, kuna jua wakati mwingi. Ukiwapelekea teknolojia kama hii unakuta mwisho wa siku hupati ufanisi wa teknolojia. Yaani unakuwa umeleta teknolojia lakini ule ufanisi halisi wa ile teknolojia unakuwa haupo. Labda uende mbali zaidi kwa maeneo kama Dodoma, Dar es Salaam, Kiela kule, Lindi, maeneo yenye joto kali. Unaingia gharama za ziada, kwa mfano utahitaji kufunga viyoyozi ndani ya greenhouse ili joto lina joto linapongezeka, basi unawasha viyoyozi inatuliza inapunguza joto la shamba lako na teknolojia zingine za ziada ambazo zinaweza sakapoti nini uzalishaji. Lakini huku tumeleta ni eneo sahihi kwa wakati sahihi. Sasa hivi tunahangaika na mabadiliko ya tabia nchi, na hii ndio mbinu bora zaidi ya kudili na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu kwanza eneo dogo, matokeo super, lakini tunatumia maji kidogo sana. Tofauti na tungelima tu kiholela huko nje, tungetumia maji mengi sana. Kwa teknolojia hizi humu ndani tunatumia maji kidogo, lakini ona sasa hivi matokeo yanavyozungumza. Yes. Kuna aina za nyanya ambazo zinakuwa zinapandwa na uaga nasikia kuna nyanya labda ni gani, kuna aina ngapi za nyanya? Kuna makundi matatu ya aina ya mbegu au nyanya. Kwanza kuna mbegu fupi kabisa. Lakini zinakuwaje mbegu fupi hizo? Zile mbegu fupi zinakwenda kimo cha karibia futi moja. Zinazaa zinaishia pale na zinaisha. Lakini kuna kundi la pili la mbegu za kati. Zinakwenda hadi mita moja kwa urefu. Yeah. Lakini kuna mbegu ndefu kama hizi ambazo tunaziona. Hizi ni mbegu ndefu. Sasa kwenye makundi haya matatu kuna mbegu tofauti na majina yake. Mengine yametengenezwa majina kwa sababu za kibiashara, lakini sana sana makundi ni hayo matatu niliyokuambia. Kwa mfano huu unakuta kuna makampuni kadha wa kadha yanatengeneza mbegu na ziko hizi ndefu kama ambazo sisi tumezilima humu ndani, ziko za aina nyingi. Kuna hii, kuna zingine nyingi tu kumlazi tuwezi kuzitaja. Mbegu gani ambazo zinakuwa zinapendwa sana? Waga nasikiaga kuna aina moja kati ni kiwaga pale Dodoma soko la Majengo. Kuna nyanya fulani inakuwa maarufu, sijui anaita shangazi, sijui ni nyanya gani ambayo inakuwa maarufu sana wanaipenda sana watumiaji wa nyanya. Okay. Watumiaji wengi wa nyanya wanataka nyanya ambayo inaweza kuishi kwa muda mrefu, lakini pia ina mchuzi. Yaani ukipasua ile nyanya unasema wow, una enjoy. Sasa ni aina gani ya nyanya? Hicho ndo kinachozingatiwa na mlaji. Kwamba anataka nyanya ngumu ambayo akiiweka hapa hata akisafiri kesho ataikuta. Zile nyanya laini mara nyingi hawazipendelei. Sasa na hizi nyanya ngumu mara nyingi tulizonazo ni zile ambazo zinaitwa hybrid seeds. Ni teknolojia pia imewekezwa kwenye kuboresha mbegu ili tuweze kuwa na matokeo endelevu. Kwa hizi hybrid seeds ndo mbegu bora ambazo mtu unaweza kumshauri kwamba sasa lima na utapata nini? Matokeo mazuri ambayo mteja mwisho wa siku ndo anaenda kuyaenjoy. Kuliko kalima manyanya yale tunazita OPV. OPV mara nyingi hazishauriwi na wala tushauri kwa sababu hazijakaa kibiashara. Na sasa hivi tuko kwenye hatua ambayo kilimo ni kilimo biashara. Na ukizingatia serikali yetu imesha tuambia kwamba hapa ni ajenda 10-30 na kilimo ni biashara. Sasa hatumshauri mtu aje kiasara sala kalima akapata hasara mwisho wa siku akaangukia kukichukia kilimo. Yeah. Sasa tumeweza kuona umelima hapa nyanya bora. Hizi nyanya zimechukua takriban muda gani ambapo wewe umeweza kulima na kuandaa poti yako hapa na ukaweza kuona nyanya leo hizi zimeweza kuota? Ilichukua muda gani kwa kilimo hiki cha nyanya? Okay. Mpaka sasa tuna miezi minne tangia tumesia mbegu. Kusia mbegu na maana tulichukua mbegu tukaichana tukaiwatika tukapata miche baada ya siku 21.
tukazipanda mpaka sasa ni miezi minne. Kwa hapa unapotuona hatujaanza rasmi kuvuna. Ila ndo tunakaribia kuanza kuvuna ya. Na kuanzia kuvuna sasa tuna safari ndefu kidogo. Tuna safari ya miezi 6 hadi 8 ijayo kutokea sasa tukiendelea kuvuna. Unawezaje kuvuna miezi 6 au 8? Kwani kuna nyanya zingine ambazo zinavunwa miezi 2 au 3? Yeah, nyanya nyingi hata hizi hybrid ambazo tunalima kwenye mashamba ya nje. Ukijitahidi sana unakwenda miezi 3. Lakini mara nyingi ni miezi 2, mwezi 1. Na wengine wanachuma hata wiki moja tu. Shamba lote linakuwa limeisha. Shamba linakuwa limeisha. Sasa zingine si zinakuwa zimeharibika? Yes, ndio hiyo changamoto ya kulima nje. Sasa kwa nini humu unavuna muda mrefu? Kwanza nyanya zinaiva taratibu. Yaani wakati unavuna chini utaona kule kuna matunda makubwa chini lakini huko kuna maua mapya. Kwa haya tunatarajia baadaye yatakuwa ni chakula cha kuvuna. Kwa hiyo inaenda kwa hatua kuiva kwake mpaka unapata huo muda ambao una umeishia. Sasa sasa hivi nimekwambia tuna miezi minne tangia tumepanda zina kimo hiki. Hazijafika hata pale juu ambapo ni futi 3. Ni mita 3. Hii nyanya hii boi moja inaweza kwenda mita 8 urefu kiitunza vizuri. Yes, inakwenda mita 8. Sasa sinaweza ikananili mpaka juu kabisa kulipa. Ni sawa na upana wa ili banda. Hii greenhouse kutoka pale hadi pale mwisho. Hiyo ndo mita 8. So utaona kwamba ni ndefu kiasi gani na inaweza kukupa matokeo kwa kiwango gani. Kwenye swala la mche, mche kama huu hapa, unakuwa na hatua gani na unazalisha nyanya kwa kiasi gani kwa nyinyi kampuni yenu ya Nyanya Bora? Kiwango cha uzalishaji wa nyanya kwa mche kwanza inategemea mambo mengi. Lakini lililo kubwa sana ni namna ya kutunza mche mmoja. Ukiupa mbolea vizuri, ukahudumia vizuri, ukapunguza hatari nyingi ambazo zinaweza zikafanya mche ukadumaa, mche mmoja unaweza kukupa faida kubwa sana. Kwanza tunachokiangalia cha kwanza ni urefu kutoka hapa mpaka hatua ya kwanza mche ulikupa nini? Matunda. Hicho ni kitu cha msingi sana. Watu wengi wao wanalima, unakuta nyanya zinakuja kuanzia huko. Unakuwa umeshapoteza ili eneo lolote tumesha kwa mfano nchi ungekuwa umeanzia hapa na maana tayari tungekuwa tumepoteza bachi na bachi hapa. Umeona sasa hiki ni kipimo kizuri sana cha kuhakikisha kwamba una mbegu zako zinaweza kuzalisha mapema. Na ili zizalishe mapema kuna utaalamu mwingi unafanyika kwenye namna ya kuchanganya mbegu na mbolea, kuchagua mbegu bora, namna ya kuweka mbolea. Sio tu naweka mbolea, watu wanaweza kaja hapa kusema mwaga samadi lakini kumbe shamba lako tayari lilikuwa lina nitrogen nyingi. Kwa mwisho wa siku unaweza ukapanda mche ukashoot usibebe matunda. Yes, mwisho wa siku wewe unakuwa unapata hasara. Kwa kuna calculation nyingi zinafanyika hapo na wataalamu wa kilimo wana shamba wetu ndio wanachokifanya na muda mwingi wamewekeza kwenye hilo. Sasa utapata shingapi kwenye mche moja? Swali ambalo ni la msingi sana. Tunaweza kukadiria mapato kwenye mche moja kwa kuzingatia yafuatayo. Kwanza, kikonyo kimoja hiki hii bunch moja inaweza kukupa nyanya 8, 12, 15 na kuendelea. Sasa tunaangalia uwezo wa mche, uwezo wa batch kubeba, lakini mara idadi ya ngazi ambazo mche unakuwa umekupa. Kwenye eneo la soko sisi kama Nyanya Bora tumejitahidi sana kuwekeza pia kwenye eneo hilo kwa sababu hatuishi kulima tu na tunasema inatosha. Sisi tunaanzia sokoni ndo tunakuja kulima. Kwenye eneo la masoko sasa tunashirikiana na hawa kina mama ambao wao tayari wana magenge yao. Wana soko tayari, wana walaji wao ambao wao wanawafahamu. Kwa sisi wale ndo tumeenda tumewatafuta. Tumeingia nao bia. Tumefanya mikataba na wale kina mama. Wale kina mama sisi tunawapelekea nyanya, wao wanayauza kwenye kwa wateja wao ambao wako nao. Ukifuatilia kwa mfano kwenye hili bonde la Mwakaleli, nyanya kina mama wengi wanaenda kuzinunua Mbeya. Sisi tukasema hapana, haiwezekani mama akawa anaenda mpaka Mbeya kati sisi tunaweza tukazalisha tukiwa wapi? Hapa hapa. Umeona? Kwao tukaleta huduma karibu yao ili wao wapate faida na sisi tupate
faida, kwa sababu kwa kulima kutokea ile eneo au kwa kununua kutokea ile eneo ni jirani zaidi kuliko angefuata wapi? Mbeya. Hapa anaweza akafuata kwa shilingi 1000 tu kwa bodaboda. Mbeya analipa zaidi ya shilingi 4000 hadi 5000 kwa tenga moja. Yes. Kwa hiyo ndio kitu ambacho sisi tunafanya kwenye eneo la masoko. Lakini ukiachana na hiyo, pia tuna masoko yetu maalum. Tuna masoko Dar es Salaam, tuna masoko Dodoma, lakini pia sasa hivi tuko tunahangaika kutafuta namna ya kuwa na soko Malawi na Zambia. Sasa haya yanakuwa na vigezo maalum ambavyo yanahitaji ili tuweze kuyakidhi hayo masoko. Kwa hiyo utaona hata uwekezaji wetu unazingatia aina ya soko ambalo sisi tunalikuwa tunalitarget kwa wakati huo. Mbegu gani, size ipi tuizalishe, tuzalishe kwa namna gani, kuna mashamba hata turuhusu watu kuenda kwa sababu matakwa ya mlaji wetu hataki kuona mwingiliano na vitu vingine ili kutunza ubora na usafi wa bidhaa ambazo tunakuwa tunazipeleka. Sasa watu wengi wanalima kiolela olela. Kwa mfano kwa huu mkakati ambao nakwambia sisi tunalima kuanzia sokoni, kwa maana tumeshagundua wakina mama wanataka mbegu gani, wanataka ziweje, tunakuja kuzalisha kulingana na mahitaji yao. Hiyo kwetu tunaita nyanya ni nyenyue, kwa maana kwamba inakufanya wewe upate nini? Faida. Lakini ukilima kwa kuanzia shambani, umelima ekari moja ukapata matenga 1000 ukayapeleka soko la kila pop, kumbe mahitaji ya soko la kila sio nyanya zako hizo ulizozilima, ni mahitaji tofauti kabisa na nyanya ulizozilima. Hiyo tunaita nyanya ni nyanyase. Yaani kwa maana lazima utapata nini? Hasara. Lakini kuna wakati inatokea nyanya ni nyanyase, kuna factor nyingine ya kimazingira. Inatokea watu 100 tumelima nyanya kwenye eneo moja na tunapeleka soko moja. Tukikutana sokoni watu 100, hiyo ni nyanya ni nyanyase. Umeona? Kuna mambo mengi ambayo yanatafsiri nyanya ni nyenyue na nyanya ni nyanyase, lakini iliyo bora ni kuanzia sokoni kuja shambani. Nyanya ni nyenyue. Ukitokea shambani kwenda sokoni lazima kutane na nyanya ni nyanyase. Naam.